Nguli watu ambao wenye muziki wao walitengeneza bongo flava kabongo flava ambao waliitwa Wakashilo na deserve heshima bwana heshima yako mkuu. Asante sana. It's good to see you here. Upigiwe simu very urgent nikasema kama nimesisitizwa tena basi naomba niende. Okay? Yes. Sawa. Tulikuwa tuna gap kidogo tukikuwa na tuzo kama legend na zimerudi hizo tuzo. Kitu gani ambacho uliposikia tu kwamba tuzo zimerudi? Kitu gani ambacho kumbukumbu gani ambayo imekuja kwenye akili yako haraka haraka? I expected changes, mabadiliko kwa sababu katika uhalisia kabisa hakukuwa na tuzo miaka 7. Pongeze Mama Samia, uongozi mzima wa Basata, wadau na nyinyi ambao mko hapa kwa sababu na uhakika 90% na nguvu yenu. Kwa sababu hizi kamera haziko tu hapa kwa sababu ya QChef, ziko hapa kwa sababu ya Tanzania Music Award. So is an honor. Kuna mapungufu nadhani mmeaona, mmeona reaction ya watu na uhalisia uko hivyo kwenye maisha. Kuna mtu akiguswa lazima azungumze, inaweza kuwa sio QChef lakini mlengwa. Kwa hiyo all in all sikutaka kutazama mapungufu yote. Nimejaribu kuangalia simu gani imenipigia, nani amenipigia. Kanipigia mtu mzito sana ambaye mmewaste. Sure. Isogea kwa mtani kwangu. I'm smelling also na mwenye naelewa kabisa abu anatokea mtani kwake. I was watching it from TV nikasema ngoja niangalie. I can contribute it from home lakini kuna sababu. Sababu ambayo imenifanya nije. Kwa hiyo sijui. So mimi natoa hongera. Okay. Kama Mkongo tulitegemea kukuona na wewe ukishiriki kwenye hizi tuzo lakini hatujaona jina lako. Natoka kwenye hatua ndugu wangu, alafu unapotoka kwenye hatua sio mbaya kwanza uka back up kuangalia kitu gani kinaendelea mwaka huu ili uendelee mwaka kesho. Wasanii wengi wame pull back kwa reason zao lakini mimi nime pull back kwa reason yangu binafsi. Umeona? Lakini naheshimu sana, naheshimu art, naheshimu kila ambacho nyinyi mnakifanya na kwa nini mko hapa. Naamini muziki umetoa ajira nyingi sana. Pengine niko hapa kwa sababu yenu kwa represent nyinyi. Sio lazima ni present music. Pengine niko hapa kwa sababu ya nguvu yenu nyinyi kwa sababu kwamba mmeona umuhimu hili jambo na watu wanapaswa kuelewa heshima yenu na nguvu yenu. Sidhani kama wangeweza kufanya wenyewe tu na ikawa hivi. Unajua eh? Yeah. Okay. Sawa. Unasema wewe hujashiriki kwa sababu zako binafsi. Ndio pia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri hawajashiriki na wameweza kuleta sababu. Nikaje kwa sababu tunajenga ramani na tuzo baada changa tunahitaji wasanii wengi kushiriki kabisa kuweza kupromote nchi jirani. Nafahamu kwamba kuna tuzo bwana Kiochila yupo, kuna msanii amechukua wasanii ambao wanapokuwa wanajitoa kwa kweli kama legend. Mgomo unasaidia. Mgomo unasaidia. Mgomo una reflect. Mgomo una reflect. Lakini pia katika uhalisia wa kawaida katika maisha kila mtu ana hisia zake. Ndio maana mko hapa kila mtu kuuliza maswali yake. Vipi ningeingia tu mngeniona mtu ambaye au bro naye. Sio naelewa. Kwa hiyo labda kuna mtu ameogopa kwa sababu ya hofu. Labda kuna mtu ana reasons zake personal. Anaona mapungufu, anajiona kwamba na yeye atafanya ubaya, labda anahisi kwamba matokeo yamepangwa, lakini mimi naona kwamba muziki mzuri unajieleza. Na huyo mimi ni Sharifu. Okay. Mimi yani katika uhalisia kabisa yani ukiangalia yani sio kama anakula getu vitu yani ni albab, ni mtu ambaye anaweza nikabadilisha matokeo dakika 5. Unaona kwa sababu chande dakika 3 unapiga papa mchongo unaishi. Unaona kaingia hapa mchongo ukaisha hapo kwenye rati. Sasa Sharifu ni mtu ambaye anaongea vitu ambavyo ni vya kesho. Katika hali halisia mimi najua washindi wote tangu natoka nyumbani. Sure. Kana mimi pembeni. Sharifu. Kana mimi pembeni. Baba chukua huyu. Yani sitaki kuangalia sana. Abdalla. Anainuka achukua. Safe. Anainuka achukua. Kwa sababu moja. It's in the blood. It's in the blood. It's in the blood and I'm here to see the young amateurs. Niko hapa kwa sababu ya young talents ambazo zinafanya vizuri kuangalia kategoria ya young talents. Ndio eh. upcomings. Wenzangu hawa nishawazoea. Bato ni ile ile. Nataka niangalie hapa chini hapa. Kuna balance, kuna uhalisia, kuna mtu anapewa matumaini ya kuwa mtu fulani. Simple and clear. Okay, kuna watu ambao wanasema tuzo hizi ni za mchongo kama zilizokuwa hapo mwanzo. Wewe unawaambiaje? Mimi nadhani watu waamini katika mabadiliko. Hata mimi sikuamini kwa sababu najua miaka mingi tumepita kwenye hizi hatua, mdogo wangu. Tumepita. Wewe uko hapa jana, watu wako pale. Kuna mtu anamtengeneza mtu, unafanyaje? Na artisti wangu na inabidi atengenezwe na sihitaji hela, nahitaji awe kwenye tour, sihitaji hela, nahitaji aende pale. We know it's all over the world, sio hapa tu, sio hapa tu. Yaani mchongo huo uko hapa, mchongo huko kila sehemu. Sasa tutangia, hebu tuambie kwanza atakaishi na tuzo mmoja kama Sharifu. Kama Sharifu. Sasa wewe hujui. Sharifu, wewe unaona kuja na fimbo kabisa huko juu. Sawa, mimi na swali moja. Twende ndani kajione. Kuna swali muhimu hapa kidogo. Sharifu. Yaani mle mle ulipo wewe. Wewe Sharifu. Na swali moja kwako. March 12 ulipost cover ya album ya EP ya Mondi 4. Alafu kwenye caption ukaandika tuache chuki. Nimependa sana albamu ya Kiba kwa sababu ina maudhui, mafunzo, flavor. Ulisifia albamu ya Kiba lakini kwenye picha umepost cover ya 4 EP. Nataka nijue ilikuwa hasa unalenga nini? Mimi napenda controversy. So but a good artist is an artist who will make controversy. Ndio maana nimekuja na swali. Nimekutengenezea content mapema tu. Nikijua upeo wako uko wapi. Katika mazingira halisi kabisa, utu ni moja ngoma ambayo sitaki kukwambia. Unajua inabeba album mzima wala hitaji ile album yote. So I was looking for one song katika album ambayo naweza kabeba album mzima ikanifanya mimi interested kusikiliza. I give compliment to all. Lakini haimaanishi kwamba mimi simsikilizi Chibu alichokifanya. Asimsikizi kwa sababu ananipa vimeo hapana. Kwa sababu sehemu ya kumchamba mimi namchamba na namweka wazi. Be honest, you know me. Unamaanisha leo Alikiba nyingi kweli tumalizie ile la mwisho. Ushauri wako kwa wasanii ambao walijitoa kwenye tuzo hizi za muziki? Walijitoa. Maybe they had a reason. You should sort it out. Hizi kamera zote kusema ukweli zina majibu yote, wadogo zangu. Kwa nini mtu amejitoa au hajataka kujiweka? Sio mafala wale, sio mapembe. Au sio? It's between the eyes, niggas. You have to read between the eyes. Na album ya Sharifu.